kifo ada kwetu, kuondokewa uchungu, twakupa pole mwenzetu. Kifo ni kazi ya Mungu, kufiwa ni mama yetu, kaenda na lake fungu. Makiwani di Mwanzele, sultana tuponawe, Edeolechi na Mwambu, Viviani na Belinda, wabwagiza kumbukumbu, na wote na kupenda, ondoa sasa mbumbumbu. Na simanzi lotanda, Makiwani di Mwanzele, sultana tuponawe. Ingevi ndani. Jambile josemavyo, awa hawajeelewa. Kifikapo kifo hicho, hakuna wakuelewa. Na kila mtu anacho, zamu yake atapewa. Makiwani di Mwanzele, sultana tuponawe. Wametutuma Kaila, Celestina na Pili, mamako anapolala upande wa pili, wakukumbuka kwa sala amrehemu Jalali. Makiwani di Mwanzele, sultana tuponawe. Ondoe mawenge kwako atie mwangaza, ndo aombavyo madhenge pamoja naye baraza. Naye amumo serenge, tumekuja kuliwaza. Makiwani di Mwanzele, sultana tuponawe. Mungu akupe subira, akujalie pumbao, imetimia kudura na wala haina ngao. Sisi sote tutagura kifo chaja kwa mgao. Makiwani di Mwanzele, sultana tuponawe. Safari mimi? Hapana, wewe, na inakoda. Unjua jani na kwangu. Salamu toka kwa Lulu na Rashidi Abdala. Wanaomba ufaulu, yote ni kazi ya Allah. Wende ufanye mabulu, wachonyi waseme Allah. Yani kama vile unasema anasema kansela kwa jamaa wasi. Wewe unasema kansela kwa jamaa, unasema si jamaa, jamaa tu boyfriend jamani, relative. Oh, so pia huyu pia anatumia lugha hiyo lakini unasema kwa demo. Ah, kuna mtoto wake alikuwa. Alikuwa rafiki yako. Shao. Sasa olewa. Eh, sasa rafiki vipi yani? Kwa Temba hakukataa kuongoza msafara. Na Aleki wa Mataa akawa kwenye ziara, wa Azali na Baka tuenda kwa yake kudura. Makiwani di Mwanzele, sultana tuponawe. Kwa pamoja tukonawe, msiba huo mzito, amerudi kwa Molawe dunia hii mapito. Muhimu na aombewe, dua zetu ziwe nzito. Makiwani di Mwanzele, sultana tuponawe. Basi huyu ni simba. Simba huyu ana meno manne. Ana meno ya kutafunia nyama, na akikosa walisema simba pia hula nyasi. Basi nyasi hizi
mvua haikupinga kwa mafuriko ya Junda. Safari tulipanga magarini kujisunda. Hatukupata visanga, mwenzetu tunakupenda, Makiwani di Mwanzele. Sultana tuponawe. Hapo sikuwa mwisho hapo. Nyangajalirorosi danga, furumiza tudanga. Mwanzele. Mgoje paka hende. Una nini bangi? Esa edmira tu ya gusa. Esa edmira hako. Tukaja na welekezi Mwanzele Tindo na Mbiti. Pole kwa mama mzazi, Makiwa sio hadithi. Kuongelea siwezi, kifo ni kama urathi. Makiwani di Mwanzele, sultana tuko nawe. Yes, I will. Baby, yes, I will. Kemu Estate, where we have a bar and restaurant. Yes, baby, I will. And a big toilet. Eddie, Na sultana mwenyewe yuko hapo bafuni. Faraja ni kwako wewe, kukuondoa huzuni. Bora ujue tunawe, sote tuko safarini. Makiwani di Mwanzele, sultana tupo nawe. Maneno ba mkwe wako akafanya ulahaka, kutuliza mshtuko akajazuu na kaka. Wote sisi watu wako, ndio sisi tushafika. Makiwani di Mwanzele, sultana tuko nawe. Bisalama naye Sada, yule dada kijabali. Kufika kwao ibada, sawia meja jabali. Tumetenga humda kwa kuwa tunakujali. Makiwani di Mwanzele, sultana tupo nawe. Yua katumaliza kwa kukana mwanawe. Munene naye kajaza salamu kwa swahibawe. Ila anakuliwaza pamoja nao wenziwe. Makiwani di Mwanzele, sultana tupo nawe. Pamoja na Ruta Bingwa, na Safari na Sururu, na Edna na Mabingwa, kwenye huu msururu twakupa pole mwanangwa. Ndo maana tumekuzuru, Makiwani di Mwanzele, sultana tupo nawe. Bi Fatima na Ebuya, hatujawaacha nyuma pamoja na Biasia. Tunakuombea mema katika mapito haya, mama apate rehema. Makiwani di Mwanzele,
Sultana tupo nawe. Huko na alimtana azinasa za nyakaso. JJ akujali japo siki masomaso, bali kwa hali na mali ni kama uso kwa uso. Makiwani di Mwanzele, sultana tuko nawe. Sisemi nikawachosha ama nikapindukia, uje kutufurahisha, hilo nalo zingatia. Hayo ndiye tu maisha, sote tutayapitia. Makiwani di Mwanzele, sultana tupo nawe.